Kama ya leo mwaka 1957 saa 12 asubuhi kule Kamiti, ndio Dedan Kimathi aliwekwa kamba chingo na akauawa. Na aliuawa kwa sababu gani? Aliuawa kwa sababu alikuwa anawatetea wa Kenya, na alikuwa anatetea jaa ambayo ilikuwa kwa wakati ule mpaka wa leo. Alikuwa anatetea mambo ya kupata hospitali ambazo ziko na dawa. Hello! Hello! Alikuwa wajakwa taongea. Alikuwa anatetea elimu ya watoto wetu. Hello! Miaka 66 leo baba yuko hapa. Amekuwa akipigania zile mambo ambao Kimathi alikuwa anapigania. Hello! Na wakati umefika tuseme ya kwamba ya imetosha. Enough. Baba alipata kula milioni 8.1. William alipata milioni 5.9. Waliiba kula milioni 2.2 ya baba. Baada ya hiyo jadio imeingia. Wameanza kuiba mpaka vyama kama vile walikuwa wanajaribu kuiba Jubilee. Leo hii tunataka kusema hivi. Tukiwa na baba lazima hii safari tumeanza ifike mwisho. Na ile tunaenda kukoboa ni mambo ya jaa. Hii nimepatiwa.